Mr. Novido. Dr. David. Mami. Doctor. Yes. Karibu tena sana. Dr. David. Mami. Mr. Novida. Kuna kitu ningetaka tuzungumuze. Najua kiuno na hizo nguvu kweli. Lakini nakwambia doctor, niko down. Wanaume akishindwa anasema kabisa. Ndio Mr. Movida. Asante. Nimesikia yote ambayo unasema. Ila kitu moja unapaswa kujua ya kwamba Mungu anaweza yote. Doctor, nashukuru sana. Pia mimi na mke wangu tunaamini nguvu za Mungu wa Israeli. Pana mbona siwaelewe? Na mkono ni nini? Mama yako ana mdomo. Domo? Mdomo! Jana nitafuta kumsaidia na moja tu. Kwa bahati mbaya, ikaishia ukutani. Baba! Wewe ni morofa, unacheka nini? Mimi ni baba. Baba, atarudi hapa na atanipa hela. Kama kupela. Damu tungula. Tangu asubuhi afanye kazi, mimi peke mimi na koroba, mimi nasukula masaji, mimi na furaha sasa mimi nakupangia maji. Na katala vya makanisa, kila siku mimi nakwambia usikie. Na katala, tena na katala mambo ya makanisa. Useni alimpatia sumu. Sumu baba. Kama ni huyo mzee Useni ndiye amekupatia sumu, mimi pia vile vile alivyokupatia mimi nitakupatia mimi sumu. Ama nitahakikisha kwa mikono yangu mwenyewe nitamuua na mimi. Tumpeleke hospitali. Umeona sasa madhara yake. Wewe utafute kazi. Sikuja kubishana na wewe. Msiri kwambia mimi nashinda. Sitaki. Na nilisukula masaji bibi yangu. Ulitandika. Na vyote nilitandika, maana kazi yote niliambia. Depo ile siku nilipiga kazi kisha kukosea tena. Kisha ananifuatia nini? Kazi wangu. Acha kunigusa. Mama kwa Yesu wangu. Nikute basi jina la Yesu wangu. Na ufanye wewe peke yako. Upige. Nisi kabisa kule niliambia vile halisi. Nisi halisi. Ndio naenda. Nilisema leo nitakuchinja. Wewe.